Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Pentecoste Adonai Neno TV, kwa majina yangu ninaitwa Alex Wilson, ni kiongozi wa habari na mawasiliano kutoka kanisa la Pentecoste Dodoma MMPT hapa Nzuguni. Na siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 2026 tumekuwa na wageni kwa maana ya kamati kuu kutoka uongozi wa wamama wa kanisa la Pentecoste MMPT hapa Tanzania. Na hapa mbele yangu nipo na mwenyekiti wa wamama taifa. Anayo machache ya kuzungumza na nahitaji tuzungumze naye mawili matatu, na ujio wao ulikuwa ni nini hasa, na nianze kwa kusema ajitambulishe. Bwana Yesu asifiwe mama. Amina. Karibu, jitambulishe majina yako, unaitwa nani na ni kiongozi gani katika kamati hii ya kina mama katika muungano wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania kwa maana ya MMPT hapa Tanzania. Mmekwepo Dodoma tangu siku ile ya Ijumaa, mmekwepo mahali hapa mpaka leo Jumapili mmehitimisha. Majina yako, unaitwa nani na ujio wenu hasa kwa hapa Dodoma ni ujio wa nini? Majina yangu naitwa Jacqueline Ezekiel Hanga, natokea Arusha. Ndiyo. Mimi kwenye idara hii ndio mwenyekiti wa UWMMPT Tanzania. Na ujio wetu tumekuja kwa sababu ya vikao vilivyo na malengo yafuatayo. Tuna eneo hekari 12 ambazo tumenunua kama wanawake kwa ajili ya kuweka huduma za kijamii kama vile shule ya sekondari na shule ya msingi na huduma mbalimbali zinazolenga jamii husika. Na vikao vyetu vilikuwa vinalenga mpango mkakati kwa ajili ya kuanza maendeleo eneo hilo. Leo tumehitimisha na tunarudi nyumbani, lakini tutarudi tena kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Mama, Mungu akubariki sana na Mungu awabariki wakina mama kwa jambo hilo ambalo limekuwa ni kubwa sana na limekuwa ni zuri sana, hasa katika umoja wetu wa muunganiko wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania. Binafsi mimi nimebarikiwa na nimevutiwa sana na jambo hili, na kwangu limekuwa surprise kubwa sana. Nadhani hata wewe mtazamaji ambao unanitazama leo hii, kwako imekuwa ni surprise kubwa sana juu ya hili ambalo wakina mama wamekuja nalo. Na wanasema kwamba katika eneo hili walilonalo wanalenga katika kuweka huduma za kijamii ikiwemo shule na huduma nyingine za kijamii. Na nataka nijue hiyo shule ambayo mtaiweka katika eneo hilo ambalo mmekusudia hapa Dodoma, itakuwa inalenga kwa maana ya tunaona shule nyingi zikifunguliwa hasa katika idara hizi za kina mama, wamekuwa wakifungua shule unakuta wanaiweka inakuwa ya wadada tupu na ya wakaka tupu. Nyinyi mlikuwa mnalenga kwa namna ya kwamba mtaifungua shule hiyo itakuwa ni ya wakaka na wadada, ama itakuwa ni ya wadada peke yao, ama itakuwa ni shule ya mchanganyiko? Naomba kujua hili. Malengo yetu, tunapenda iwe shule ya wadada kwa kulenga wanawake wasaidiwe zaidi katika maisha yao. Ndio maana tutalenga wanawake. Shule hii ambayo inafunguliwa kwa maana ya Dodoma, ambayo itajengwa hapa Dodoma ya wanawake kutoka muunganiko wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania MMPT, itakuwa ikiwalenga wadada kwa maana ya ili kuweza kuinua elimu katika nyanja ya wanawake. Nilitaka kufahamu kidogo, mmesema mnalenga kwa wanawake. Je, hiyo shule tayari mmeshaipatia jina ama bado ndo mpo kwenye mipango mikakati ya kuleta jina la shule hiyo? Hatujalenga jina, ndio tuko kwenye mipango mikakati ili tutakaporudi tuwe tumeshajikamilisha katika jambo hili la kuipatia jina. Na katika makusudio yenu mnalenga shule hii ni kwa mwaka gani ambapo sasa itakuwa iko tayari na tayari watu wataanza kuitumia kwa ajili ya kuwaleta watoto wao ili waweze kupata elimu? Na bila shaka ninaamini kabisa kwa 100% shule hii kwa wanafunzi wale ambao watakuwa wakisoma katika shule hii watapata maarifa yale ya masomo ya shule, lakini pia na maarifa ya Mungu kwa maana ya maarifa ya kibibilia. Watakuwa wakijifunza Biblia na kukua katika maadili ya kiroho. Ninaamini liko hivi. Ndiyo, tunalenga elimu lakini pia maadili ya kiroho ili kuzalisha
viongozi bora katika serikali, lakini viongozi bora katika kanisa, lakini tena ndoa bora katika maisha ya mwanadamu. Nimevutiwa sana hapo kwenye swala la kulenga viongozi bora ambao wao watakuwa wakitumikia Tanzania, kwa maana watakuwa viongozi imara wakiwa wanaitumikia Tanzania, lakini licha ya kuitumikia Tanzania tu katika elimu ile ambao wanaisoma ya duniani, lakini wanajifunza na maarifa ya kiroho kutoka katika shule hiyo ambayo ninaamini itakuwa ni shule nzuri na itakuwa bora. Na nilitaka kujua mmekuja hapa mahali hapa, ninaamini Pentekoste yetu kwa maana ya kanisa ya Kitanzania linalo majimbo, na nimesikia kwamba hapa mmekuwepo na majimbo mbalimbali. Unaweza ukatuambia ni majimbo mangapi ambayo yamefika, na pia kanisa lina majimbo mangapi na yapi ambayo hayajahudhuria kwenye kikao hiki? Majimbo yaliyofika ni majimbo 10, na majimbo ambayo hajafika yako majimbo 3. Amefika jimbo la Kigoma, jimbo la Mbeya kaskazini nyanda za juu, amefika jimbo la Arusha, Geita, Pwani. Kwa namna gani ambapo wakina mama kwenye nyanja za uongozi pamoja na namna ambavyo idara yenu inavyoenda kwa maana ya jumla katika Tanzania, hasa katika uhudhuriaji wa makongamano, uhudhuriaji wa semina za kina mama, imekuwa ni kwa uhudhuriaji gani ambapo watu wamekuwa wakihudhuria na wakifika? Ni kwa asilimia ngapi unaweza kusema wanafika? Kama ni 100% nijue, ama kama ni bado kiwango ni cha chini, na unatoa mtazamo gani kwa wale ambao hawafiki katika makongamano haya makubwa? Ni kweli kabisa, tumekuwa na kama asilimia 70 katika 100, na tunaendelea kuhamasisha wafike, kwani makongamano yana faida. Tunafundisha masomo kwa ajili ya ujasiriamali, mwanamke ajiendeleze na kujikwamua kimaisha, lakini pia tunafundisha faida za malezi ya watoto kwa maana ya kulea, na tunafundisha pia kwa ajili ya habari ya utumishi katika kanisa kama viongozi. Mkakati tulionao ni kuendelea, na ndio maana tumekuja viongozi wa jimbo, tuliwaita ili kuendelea wahamasishe wanawake ili waendelea watokee kama 100%. Kwa mfano kama mwezi wa 6 tarehe 16 hadi 21 tutakuwa na kongamano Dar es Salaam. Moja ilikuwa ni malengo tena kama hayo, ili wafike. Sasa tumeandaa masomo ya ujasiriamali kwa ajili yao, wanawake wasiendelee kukandamizwa katika hali ya maisha. Watakapofundishwa wanaelewa na wanafanikiwa katika hayo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, na hasa uongozi wa kitaifa kuwapa maagizo viongozi wa majimbo kupeleka hizi taarifa kwenye misheni na majimbo yao, ili kuweza kuboresha zaidi kwa ajili ya uhudhuriaji wa makongamano, tufike kiwango 100%. Mama, Mungu akubariki. Ilikuwa ni mwaka jana, kama sio kongamano la mwaka jana lilifanyika Morogoro. Ndiyo. Bila shaka Kilosa lilikuwa kongamano la misheni. Lile lilikuwa ni la misheni. Kongamano la kitaifa lilifanyika Uyovu. Yes, lilifanyika Uyovu. Katika kongamano hilo bila shaka askofu mkuu alihudhuria, na ninaamini kabisa alikuwepo pamoja na kamati yake kuu. Unatoa wito gani kwa maana ya uongozi, kwa maana kuanzia ngazi ya askofu mpaka kwa wachungaji, katika kutoa sapoti kubwa kwa wamama ili kuweza kuendelea na kujijenga kiuchumi, ili waweze kuendeleza hata hiyo kufikia malengo na mipango ya shule hiyo ambayo mnatarajia kuifanya? Unatoa wito gani, hasa ukianza kwa kuzungumza? Nikupe nafasi hii, uanze kwanza kwa kuzungumza na askofu mkuu, kwa maana ya askofu Elieza Mazige, ambaye yeye ndiye askofu mkuu wa kanisa letu. Unampa wito gani na unasema naye, uwe na machache ya kuzungumza naye ili kuweza kutoa sapoti kubwa muweze kufikia malengo hayo? Amen. Kwanza kabisa nimshukuru baba yetu askofu mkuu Elieza Mazige, amekuwa bega kwa bega kwa ajili ya wakina mama tangu umoja ulipoanzishwa 2014. Amekuwa akidutia moyo, amekuwa akidusapoti, lakini pia amekuwa akihamasisha wachungaji na maaskofu kwa ajili ya kuitikia
na kutushika katika jambo hili. Kwanza nimshukuru Baba Askofu, Mungu wa mbinguni ambariki. Lakini wito wetu kwake Baba, tunaomba pia azidi kuhamasisha kwa ajili ya maaskofu na wachungaji ili wadushike mkono katika jambo hili la maendeleo ya wanawake MMPT Taifa kwa ajili ya ujenzi wa shule na malengo tulionayo kwenye viwanja tulivyonavyo ili tufikie malengo. Tungemwomba Baba ahamasishe ili tuweze kufikia malengo, wadushike mkono, wadutie moyo na waduchangie pia ili tufikie malengo kwa haraka. Lakini pia namwomba Baba Askofu aendelee kuongea na wachungaji na maaskofu ili kuwatia moyo wanawake walioko ndani ya makanisa, kwani wanawake ni watendaji wazuri, wakielewa wanafanya na wanafanya kwa moyo. Kwa hiyo namwomba Baba Askofu aendelee kuhamasisha, lakini pia inaomba wachungaji pia wanaojua kwamba kwenye makanisa yao kuna vikundi mbalimbali vya akina mama watie moyo pale wanapoona kwamba wanashindwa, basi wawatie moyo ili kuweza kuendelea, kwani wakina mama wakielewa ni msaada mkubwa ndani ya jamii, ndani ya kanisa, lakini ndani ya mipango yote inayofanyika ndani ya jamii, lakini ndani ya kanisa. Mama, ni kushukuru sana kwa majibu yako mazuri. Kipekee na kibinafsi nimeyapenda sana na yamekuwa ni majibu ambayo yanalenga katika kukuza hasa muungano wa makanisa ya Pentekoste katika Tanzania kwa maana ya MMPT. Na kwa siku ya leo niombe mama nafasi hii, nimekuwa nikitembea mara kwa mara kutoka katika sehemu mbalimbali. Watu wengi sana ama wamama wengi wamekuwa hawafahamu kifupi cha wamama wanaotumika na kanisa la muunganiko wa makanisa ya Pentekoste katika Tanzania. Nikuombe leo mama useme kirefu mnaitwaje na kifupi pia mnaitwaje, kwa faida ya wengi ambao wamekuwa wana changamoto ya kushindwa kusema kwamba wanasema tu ni wamama wa kanisani, lakini hawajijui wao kifupi wanaitwaje na kirefu wanaitwaje. Naomba mama uambie na uzungumze nao na uwape hiyo ili ibaki katika midomo yao wakiitamka wakati wakiwa kwenye vikao vyao na wakiwa wanafanya makongamano na matukio yao makubwa katika makanisa yao. Karibu. Kifupi tunaitwa UWMMPT Taifa. Kirefu tunaitwa umoja wa wanawake wa makanisa ya Pentekoste Tanzania. Mama, Mungu akubariki sana, na niseme niwatakie wakati mwema, na niseme niwatakie baraka njema kabisa katika utendaji kazi, na Mungu akusimamie katika hilo jukumu ambalo Mungu amekupa. Na niseme karibu kwa salamu za mwisho, kwa maana kwa washirika wote wa kanisa la MMPT Tanzania, lakini pia na kwa Watanzania wote uwatakie baraka zilizo njema. Karibu. Amen. Nawatakia Watanzania wote baraka za Mungu. Lakini pia tukumbuke kuiombea nchi yetu amani na ulinzi. Tuombee vijana wetu, tuombee wanawake wenzetu ambao wamekuwa na vitendo vya ukaidi wakitupa watoto bila kujali. Tuendelee kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu aturehemu. Lakini pia tuombee rais wetu na uongozi wake wa serikali ili waweze kutenda. Mungu awasaidie katika utendaji wa kuijenga nchi. Katika maono yao Mungu awatie nguvu, awasaidie. Lakini pia kwa kanisa nawatakia amani ya Mungu ndani ya makanisa yetu ya Pentekoste, MMPT na makanisa mengine yote ya kiroho. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Mwisho kabisa nawatakia Pasaka njema. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itutakase na kutuosha. Amen. Mama, Mungu akubariki sana, na ninafurahi sana, nimesema asante kwa wakati wako. Amen. Mtazamaji, ninaitwa Alex Wilson kutoka kanisa la Pentecoste MMPT hapa Dodoma. Nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti kutoka idara ya wanawake wa kanisa la Pentecoste MMPT Tanzania. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na niseme sijaishia hapa, ninaendelea. Mbele yangu ninayekwenda kumwalika sasa ni mratibu wa mipango ya fedha ya wamama, ambaye yeye aje atuambie katika hayo ambao wamelenga kuyafanya nini hasa ambacho wanacho